niweke ile ngoma ya nani? Eh. Ya J Melody, sukari, sukari. Sukari, hiyo ni nani? Ngoma ya Zuchu ama gani? J Melody, J Melody. J Melody. J Melody hiyo ni gaya sukari, imeitwa sukari. Ni dini ya Zuchu. Eh, ya Zuchu. Aya. Dini. Nikama amekunywa chai na ndizi asubuhi hivi. Hawa na kisirani hawa. Wanapendana, warudiane hawa, waache mchezo. Kacha hii melody. Mimi najua sukari ni ngoma ya Zuchu. Hii ngina ambayo nazungumzia J Melody. Unless kama kuna shabika na ijua na misi ijui, hebu nitumie SMS niweze kuitafuta.